Haya, Makambo. Loti! Wananchi wanapata bao la pili kwa mpira ambao umeakisiwa baada ya kupigwa na Rafael Daud Loti. Manuel Mwandembwa anakwenda kuangalia Malweze Idibala. Kama kawaida yake, Shibobo Master, enjoy soccer. Mrisho Halfan Gasa Anko anajinywea zake maji. Mohamed Abdurrahman Herite Makambo aliutenga, Rafael Daud akaupiga na ukawa deflected na miguu ya Mrisho Halfan Gasa na kuweza kuiandikia Young Africans bao la pili katika